tukukaribishe mwenyekiti bwana Ndindi Nyoro katika majadiliano katika siku ya leo, siku muhimu katika taifa letu la Kenya. Ni ukweli kwamba hali si nzuri ya kiuchumi, na safari ya leo ni kujaribu kuweza kuwa na mipango ya kuweza kuimarisha uchumi wa nchi yetu ya Kenya na kuhakikisha kwamba serikali inasonga zaidi. Trilioni 3.67 ukilinganisha na trilioni 3.39 serikali zilizopita wakati wa nyuma. Tumejipangaje? Nini kimechangia kwamba tuongeze bilioni 251 kipindi ambacho wewe na mimi tunajua kwamba hali sio nzuri vile? Asante sana Rashid, na pia asante sana kwa kutuleta pamoja na rafiki yangu ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa kamati ya debt and privatization hapa bunge, Dr. Makali Muru, pia ni rafiki yangu sana, na asante kwa kutupea nafasi ya kuelezea Wakenya ile kazi ambayo tunafanya hapa siku ya leo na how ina affect maisha yao. Na mheshimiwa Makali Muru amekueleza vizuri kabisa, ile bajeti tunasoma ni ya trilioni 3.678 3.679 trillion Kenya shillings. Na kwa hiyo amekueleza na sitataka kurudia hapo. Lakini ningetaka niende kwa ile swali umeuliza. Kutoka 3.3 trillion kuja hapa ambayo tunasoma 3.6 trillion. Mm-hmm. Kwa nini tunaongeza bajeti ile hali si nzuri vile? Hali sio nzuri. In fact, sasa nataka nikujibu tu vile umesema. The reason ya kwamba tunaongeza bajeti ni kwa sababu ya vile hali iko. Hali ikiwa vile iko, lazima serikali inaongeza matumizi. Ni njia moja ya kukuza uchumi. Na unaangalia uchumi kwa njia zote mbili. Unaangalia kiuchumi na bajeti kwa ile upande wa fedha zenyewe, na fedha zenyewe ni ile finance bill. Finance bill ndio inatuletea pesa. Na ile debt ndio inatuletea pesa. Kwa sababu serikali hupata fedha kwa njia chache sana. Njia ya kwanza ni kodi. Njia ya pili umeelezwa ni grants. Njia ya tatu ni A&A. Na kama kuna privatizations ama serikali inauza baadhi ya kampuni zile ambazo ni za serikali, pia hiyo inakuwa kama A&A, inakuwa kama fedha ambazo zinaweza wekwa kwa bajeti. Lakini ile ya mwisho inakuwa deficit, mkopo. Ile fedha tunaona tumeweka katika kutumia, lakini haijumuishwi katika kwa kuchukua kodi. So kwa hiyo sasa tumeweza this year, na najibu sasa hiyo swali. Mm-hmm. Tumeweza kuleta chini fedha ambazo tunawekeza pale kwa deficit, ama zile zinatumika na hazionyeshi zinatoka wapi. Last financial year ambayo sasa tunakamilisha, inakamilika 30th of June, ile deficit tulipata katika bajeti ilikuwa ya bilioni 860, 860 billion Kenya shillings. Ile tulisoma kwa vitambu. Vile tuliingia kama wanakamati wa bajeti kukagua vitabu za serikali, tukaona serikali already ilikuwa imetumia bilioni zingine 200 zaidi ya zile. Kwa sababu kuna article katika PFM Act inasema serikali inaweza tumia pesa ama fedha alafu baadaye walete bunge tupitishe. Naam. So in other words, tulikuwa na 1.1 trillion Kenya shillings deficit. Na pia hiyo ilikuwa inasimamia 6.2% ile iko kwa vitambu ya GDP ya Kenya. Tumepeleka hiyo chini. Naam. Mpaka 718 billion Kenya shillings. Nataka ushikilie hapo, maana yake nataka ushikilie hapo kidogo tu kutaka tuweze kurudi studio afuje tuendeleza. Nafikiri kuna kitu cha msingi hapa mwenyekiti amezungumza. Nafikiri pia nimemuona kwamba daktari Makali anakubaliana kwamba kilichokuwa kimetangazwa kwa Wakenya na kile ambacho walifika wakapekua kuona kwamba kuna pesa zaidi ambazo zimeweza kutumika. Hivyo basi wamejifunza mengi, wako tayari kuja na bajeti ambayo itakuwa haimkandamizi Mkenya lakini inafufua taifa letu la Kenya kiuchumi. Wana mipango gani, masuala ya kukopa, masuala ya kukusanya ushuru nchini Kenya? Mengi ni baada ya mdosi usio kwa mrefu.